Amuso. Okeuru Jothurwa. Wan Kanyakla. Nimefurahi sana kuwa nyumbani. Leo nimeona a beautiful cultural experience. Na ndo nimeelewa sasa vile mambo inapangwa. Nimesikia vile mambo inapangwa nyumbani. Baba, thank you so much for the invite. Kujua asante sana. Nimesikia vizuri leo. Nimerudi hapa baada ya miaka 9. Mara mwisho kuwa hapa ni wakati tulilaza ndugu yangu, my closest friend, Fidel Odinga. Na nimeenda hapo na mama, I feel my heart is full. Sisi tuko pamoja. Na leo nimeona museum ya kimataifa. Ukiingia hapo unaona global leaders, unaona historia ya Afrika, historia ya Kenya. Nimeona Jaramogi akiwa na Abdel Nasser. I think that is when he was on a passport from Egypt and also from Tanzania. Nimeona Kwame Nkrumah, nimeona Julius Nyerere, nimeona historia ya watu wetu. Maka nimepiga picha historia ya watu wetu hapa nyumbani Idaho. Nimeona Wanga, na nilifikiri Wanga na Sakwa kuna uhusiano. Nimeona wanyama. So your excellency baba uniruhusu pia watoto wa Nairobi nikuwe na waleta hapa. Waangalie historia ya Kenya yetu, historia ya Afrika. Because this museum has one of the most eclectic collections I have ever seen. The eclectic collection of culture, flora, fauna. Nimeona ta stool Mama Mary alikuwa anapikia kichini, ile ya kusiaga millet. This is so beautiful. Hata viatu. Nimeona maka spear of the heroes of the Luo, the heroes of Sakwa. So I hope nitapata nafasi kurudi sana nikiwa na time mzuri. Mtanikaribisha jamani jo Sakwa, niweze kurudi kuona. You know how deep you go ukitaka kujenga nyumba. Nairobi unajua tuko na manyumba kubwa. Ukitaka kujenga nyumba mrefu unachimba chini zaidi. What you're doing going down the foundation shows how far high Raila Amolo Odinga is going to go on the continent. Kuleta clan, kumbe clan ni international. Nimeona ndugu yangu Obeto from Tanzania, nasikia pia kule Congo mko. This international community, si ndio hiyo? And we wish you well baba. Baba tutatembea na wewe, tutazunguka na wewe. Baba atafuti kazi ya AU. Unajua kuna watu wanatafuta kazi for employment. Baba hahitaji kazi. He has told us the history of the continent. Ukisema kitu ya West Africa anaielewa. He is the most qualified to unite our continent and to lead the continent. He has the passion, the knowledge, the understanding, the heart, the wisdom to be the president and the chairman of the Africa Union Commission. So mimi kama governor wa Nairobi, nataka mnipatie ruhusa. Baba akienda kwa capital lingine on the continent of Africa, awe na governor wa capital ya Kenya. Sindi sawa? Akienda Lagos, akienda Accra, akienda Abuja, governor wa huko wakiwa. Najua Abuja kuna governor, it is a federal capital territory. But the head of that territory akiwa, awe mezindikishwa na governor wa Nairobi. Akienda Kampala, aende na governor wa Nairobi. Sino yo? Na mimi baba nitatembea na wewe. Kwa sababu pia Nairobi umenishikilia mkono. Mimi ndo nilianza kuongea mambo ya broad based. Si mnajua hivyo? Na kuna watu wakaanza kunituanga. From 2022, vile nimeweka serikali ya Nairobi, niliweka mawaziri kutoka ODM na mawaziri kutoka UDA. Wako kwa serikali yangu tayari. Niko na chief officers kutoka Azimio, kutoka Wiper. Wale nimekosa tu ni Wajakoya hakunipatia watu. Lakini wengine wote wako kwa serikali ya Nairobi. And I said, we have more that unites us than what divides us as a people of Kenya. Munafurahia baba kufanya kazi na Rais William Ruto? Waendelee kufanya kazi. Waendelee kutembea pamoja. Because that is the Kenya that we need. So Josakwa, mimi nawapenda sana. Nimesikia ni kama niko nyumbani. Niko nyumbani. Hii hewa ni safi, si kama ya Nairobi iko na magari mingi. So hata mimi naomba niweze kukaa
Mom, thank you so much for your warm welcome. Mimi nashukuru sana. Josakwa, mambo sasa ni matatu. Nikimalizia, kwa sababu nawakaribisha Nairobi. Njia Nairobi pia Josakwa ni wengi zaidi. But tuende pamoja. Mambo ni mangapi? Ukifika Nairobi, kabla kuenda kwa Jakom, kwa baba, unapitia City Hall. Sini sawa? Unapitia kwa Sakaja. Kwa mimi ni ndugu yenu. Ya pili, ukipata labda niko busy, unaingia kwa hoteli yoyote kwa Capital. Sawa sawa? Ukiingia kwa hoteli, uulize samaki, uulize ugali, uulize ingoho, uulize nyama, uulize soda. Wakikuliza useme nani amekutuma? Sakaja. Ya tatu, sinimesema mambo ni mangapi? Ya tatu, ukisha kula, ukisha shiba, ulipe bili yako tafadhali. Mungu awabariki, wan kanyakla, wan kanyachie. Asanteni sana.